nasema asante kwa kuwa tena mbele zenu kwa siku ya leo. Ni siku nzuri ambayo Mungu anatuneemesha ili tupate kusikia neno kutokana na mapenzi ya Mungu ama kulingana na mapenzi ya Mungu. Na nakusalimu wewe ambaye uko unanifuata, pia nakuombea baraka na mafanikio wewe ambaye uko unanisikiliza kila leo. Mungu wangu akubariki. Nilitafuta kukumbusha kwamba tulikuwa tunaongelea siku iliyopita, tulikuwa tunaongelea kuhusu madhabahu ya shaba. Na kwenye madhabahu ya shaba kulikuwa pia kulikuwa mambo mengi ambayo tulizungumza, kwa sababu tulianza na introduction ya hii madhabahu ya shaba. Tukaongelea kwamba hii madhabahu ya shaba ilitengenezwa na mtu wa Mshita pia na shaba. Yaani kusema madhabahu ya shaba ilitengenezwa na mtu wa Mshita. Na mtu wa Mshita tukaongea kuhusu mali ambapo mtu wa Mshita ilikuwa inapatikana. Tukasema ya kwamba mtu wa Mshita ulikuwa unapatikana katika jangwa peke yake, ndipo mti wa Mshita ulikuwa unaota, kulingana na andiko ya Isaya 41 na mstari wa 19. Mti wa Mshita ulikuwa unapatikana katika jangwa. Na hapa tulileta mafunuo mengi sana kulingana na jinsi Roho wa Mungu alikuwa anatuwezesha kufunua. Na naamini ya kwamba ulibarikiwa kuhusu hii madhabahu ya shaba. Na pia leo hatuyamaliza, tungaliki tunaendelea kuhusu madhabahu ya shaba, kwa sababu ni vitu vingi ambao sikuzungumzia huku kwako kwenye madhabahu ya shaba. Ila tuliongelea tu kuhusu mtu wa Mshita na jinsi mtu wa Mshita ulikuwa. Tukaongelea kwamba mtu wa Mshita ulipatikana katika jangwa, na mtu wa Mshita ulikuwa na maji mengi ndani mwake, na hiyo maji mengi ndani mwake ukafanya huyo mtu wa Mshita kukuwa na nguvu nyingi sana kama vile chuma, ikakuwa na kilo kama vile chuma, na ikazidia miti nyingine yote ambayo ilikuwa inapatikana kwa wakati ule. Mtu wa Mshita ulikuwa na stahimili. Tukasema kwamba tena mtu wa Mshita ulistahimili uzito wa dhahabu na shaba. Na tukaleta picha yao ilikuwa nini. Tukasema ya kwamba hiyo maji ambayo ilikuwa ndani ya mtu wa Mshita ulisaidia mtu wa Mshita wakati moto inakuwa kwenye madhabahu, moto inakuwa nyingi sana, mtu wa Mshita usiungue. Sababu kumbuka, ukitia muti kwenye moto ni sherti hiyo moto iteketeze hiyo muti. Lakini cha kushangaza, Mungu alipoambia Musa alete mtu wa Mshita ndio utakaojenga madhabahu, hiyo mtu wa Mshita haikupata nafasi ya kuungua kwa sababu ya maji ambayo ilikuwa inakuwa ndani ya huyo mtu wa Mshita. Na huyo mtu wa Mshita ukakaza kabisa, moto haukukua unaunguza. Ijapokuwa dhabihu ilikuwa inaungua, lakini mtu wa Mshita ulistahimili, uliresiste hiyo moto na ikukua inapata kuungua. Tukongea kwamba hiyo mti wa Mshita ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo, na pia maji ambayo ilikuwa ndani ya mti wa Mshita ilikuwa ni picha ya Roho Mtakatifu, na huu moto ambao ulikuwa kwenye madhabahu ilikuwa ni picha ya mateso ambao Kristo alikabiliana nao. Na pia kuotwa kwa mti wa Mshita ndani ya jangwa ilikuwa mwanzo mgumu wa Yesu Kristo. Hii tuliaongelea yote kwa sababu kumbuka, Yesu Kristo alikutanana na vipindi vizito zaidi ambavyo mwanadamu hangiweza kustahimili, hangiresiste. Lakini Yesu aliwaweza yale yote kufuatana na Roho ambaye alikuwa ndani mwake, ambaye alikuwa anamtia nguvu. Na hiyo sababu maandiko inatuambia kwamba bila yeye hatuwezi kujiwezea kitu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Roho Mtakatifu
alikuwa anatia Yesu Kristo nguvu ili Yesu Kristo astahimili, aishinde, ashinde mateso, ashinde vita hadi atakapofikia yale ambayo alikuja kufanya ndani ya dunia. Ni Roho wa Mungu alikuwa anamsaidia. Na hiyo sababu hata nasi tunahitaji huo Roho ambaye atatusaidia mkila jambo. Tusome ile andiko ya msingi, hata kama ni marefu sana, lakini tusome ile andiko yenye itatusaidia tuendelee katika mafundisho ya madhabahu ya shaba. Iko katika kitabu ya Kutoka 27, ama tusome Kutoka 38, tuachane ya 27, kwa sababu 27 tulisoma hiyo siku ambao tulianza hiyo mada ya madhabahu ya shaba. Kulikuwa andiko mbili, ya Kutoka 27 moja hadi 8 na 38 moja hadi 7. Tusikie Biblia inasema nini. Tusome hii ya 8 moja hadi 7, tusikie inasema nini. Akatengeneza madhabahu ya shaba na kutekelezwa kwa mbao za miti wa mshita. Kimo chake viraa tatu, nayo ilikuwa mraba. Urefu wake viraa tano na upana wa viraa tano. Akatengeneza pembe kwenye kila pembe ya hizo pembe ine, ili zile pembe na madhabahu zikawa zimeungana. Akafunika madhabahu kwa shaba. Akatengeneza vyombo vyake vyote kwa shaba, vyungu vyake vya kuondolea majivu, masepetu, mabakuli na kunyunyizia, uma za nyama na vyombo vya kuchukulia moto. Akatengeneza wavu na shaba chini ya ukingo wa madhabahu ili ufikie nusu ya kimo cha madhabahu. Akasubu pete za shaba na kuzishikilia ile mipiko kwa ajili ya zile pembe ine za huyo wavu wa shaba. Akatengeneza mipiko ya mti wa mishita na kuifunika kwa shaba. Akaingiza ile mipiko kwenye zile pete ili iwe pande mbili za madhabahu kwa ajili ya kubeba. Akaitengeneza madhabahu yenye uvungu ndani yake akitumia mbao. Amen. Hiyo ni madhabahu ya shaba ambayo Mungu alikuwa anaagiza Musa kufanya, na Musa akaanza itengeneza kadiri na jinsi Mungu alimwambia afanye hiyo madhabahu. Na tunaongelea mengi kuhusu mambo ambayo yalitengeneza madhabahu, na pia andiko natusaidia kuelewa nini ambayo ilikuwa kwenye madhabahu. Kwenye hii madhabahu ilikuwa namna gani? Madhabahu ilikuwa na mita mbili na nusu urefu wake, na upana wake ulikuwa na mita mbili na nusu pia. Yaani ni kusema urefu longueur ilikuwa na 2 meters, na pia largeur ilikuwa na pia nayo ilikuwa na 2 meters. Urefu na upana ulikuwa wa mita mbili na nusu, mita mbili na nusu. Hivyo ndivyo madhabahu ilijengewa. Na pia kimo yake ama otere yake, kimo yake ilikuwa ya mita moja na nusu. Hivyo ndiyo mamita za madhabahu: urefu, upana na kimo ilikuwa na mamita zake. Mita mbili na nusu, mita mbili na nusu, na pia kimo ama ote ilikuwa pia na mita moja na nusu. Pia kwenye hii madhabahu ilikuwa na pembe ama ilikuwa na kona ine
na juu ya kila kona walitia pembe moja. Yani nikusema ilikuwa na kona ine, katre kwe, na kila kukwe kulikuwa lipembe muswahili yetu ya Kongo. Kulikuwa lipembe kuswahili yetu ya Kongo. Kulikuwa kona ine na upembe kulikuwa kwa kila kona. Yani kusema kwa hii kona kuko upembe, na kwa hii ingine kona kuko upembe, kwa hii ingine kona kuko upembe, na kwa hii ingine kona, kona ine zilikuwa na upembe. Kona ine ziko na upembe ine. Muswahili safi wanaandika mazabao ilikuwa na pembe ine, na kila pembe ilikuwa na pembe. Ndio sababu kasoma pale, pengine unaweza sikia inakuchanganisha, lakini ukienda soma ndani ya Kifaransa wana tofautisha vizuri pembe na upembe vizuri. Ndio tunaona kona na corne yote vilikuwa pale. Na hii mazabau hapa kwenye niko asema kwenye mapembe unaweza kutana katika kitabu ya Kutoka 27 na mstari wa kwanza na wa pili. Inaongea kuhusu mamita, ila ukumbuke nilisema ya kwamba mita moja kwetu kwa Wayahudi walikuwa wanaita vira. Na mita yetu moja ni vira ya mbili, ama kude ni Kifaransa, wanasema mwiyako bile watasema kude. Exode chapitre 27 verset 1 à 2, Kutoka 27 na mstari wa kwanza na wa pili, wanaita kude. Mukifaransa wapale utakwambia ni kude, yani kusema longere yabo kwetu ni 2.5 meters, lakini mukifaransa yako bataandika pale kude 5, 5 kude, ama mukiswahili wanaenda andika vira 5, lakini kwetu kwa mita ni mita 2.5. Kwa sababu nilitafsiria tena hapo mwanzo kwenye mavideo ambayo nilishapitisha, nikasema kwamba mita kwetu ni kama hivi. Mita yetu inaanzia hapa paka hapa. Yaani kusema mtu anakamataka hivi paka hapa, unasema hii ni mita moja. Nilishatafsiri tena mwingine mavideo, tena acha nipate na nafasi ya kutafsiria pengine wenu wa mpya ambao unalisoma hii mafundisho, upate kujua kude ni nini ama vira ni nini, na pia mita yetu ni namna gani wanavyovipima. Kwa sababu ni wengi wanasoma hii Biblia, wanaona wanaandika kude, hawaelewi kude ni nini, ama vira, hawaelewi vira ni nini. Kwetu mita moja kwa Wayahudi ni vira mbili. Yetu mimi nasema ni mita, inaanzia hapa, tunapimaka namna hii hapa, inamaanisha mita moja. Lakini kwa Wayahudi walikuwa wanapima kude ama vira, inamaanisha kutokea hapa kwa kidole hadi hapa inakuwa kude moja. Yani walikuwa wanapima hivi kude moja, wanapima tena kude ingine, ndio makude zao ama vira zao. Ino sababu unapoona kwa wanaandika vira tano, unaelewa kama kwetu ni mita 2.5. Kwenye wataandika vira tatu, utaelewa kama kwetu ni mita 1.5. Ndio sababu madhabahu nao ya shaba ambayo ilikuwa ndani ya ua. Hapa niko naongelea madhabahu ya shaba, siaongelea madhabahu yenye ilikuwa mu sehemu zingine, kwa sababu niko naongelea hema jangwani. Hapo ni kingaliki ndani ya ua. Na ndani ya ua yenye natutuma tunafika huku ni nini? Ndani ya ua kulikuwa vitu vitatu vya msingi. Ndio nilisemaka siku niliyoanza ua ama mlango wa ua. Nilisema ndani ya ua kulikuwa vitu vitatu. Ya kwanza ilikuwa mlango wa ua na vitu vyake, tulishaviongelea. Ya pili sasa tuko tunaongelea kuhusu madhabahu ambayo ilikuwa ndani ya ua. Na hii madhabahu ilikuwa ndani ya ua, pia kuko nyingine kitu ya tatu. Ukinifuata ndani ya mafundisho utasikia ninasema nini kuhusu kitu ya tatu. Acha nikuibie siri, nikwambie kwamba na kitu ya tatu ilikuwa ni birika la shaba ambayo ilikuwa ndani ya ua. Ndani ya parvi mulikuwa hivi vitu vitatu: mlango
na mulikuwa pia madhabahu ya shaba na pia birika ya shaba. Ukinifuata vizuri utasikia mafundisho yangu ya baadaye itafunua nini kuhusu birika la shaba. Nishafunua kuhusu Roho Mtakatifu alisaidia kufunua kuhusu mlango na vitu ambavyo vilikuwa kwenye lango la ua kwenye ama kwenye porte ya parvi, na leo niko nazungumzia kuhusu madhabahu ya shaba. Ilikuwa na urefu ninasema wa mita 2.5, upana mita 2.5, pia otere yake ama kimo chake kilikuwa kaya mita 1.5. Hii madhabahu ya shaba. Pia kwenye madhabahu ya shaba nishaongea kama kulikuwa pembe 4 na kwa kila pembe kulikuwa upembe moja. Yaani kila coin kulikuwa lipembe moja. Madhabahu ilikuwa na 4 coin. Pembe 4. Na kila pembe kulikuwa ile lipembe sasa Mswahili yetu lipembe moja moja. Kulingana na andiko ya Kutoka 27 na mstari wa kwanza na wa pili. Pia kwa madhabahu kulikuwa vyombo, kulikuwa mabakuli na kulikuwa vyungu, kulikuwa na pia ingine vyombo vya kuchukua moto. Sasa hiyo vyombo vyote vilikuwa nao vinaonja kwa hii moto ya madhabahu. Vilikuwa vinaonja kwa moto ya madhabahu. Ni vyombo ambao vilikuwa vinatumika kwa kwenye madhabahu. Kulingana na Kutoka 27 na mstari wa unaanzia kwa 3 hadi 5. Exode chapitre 27 verset 3 à 5. Utakutana hii vyombo wanaitaja pale ilikuwa inatumika kwenye madhabahu. Na pia kwa hii madhabahu kulikuwa miti mbili, ni miti ya mshita. Hii vyombo nao vilikuwa walikuwa wanaipakala shaba kuivre. Kila chombo ilikuwa kwa madhabahu na ilikuwa napakaliwa shaba. Narudia nyuma kadogo, madhabahu yote ilikuwa ya shaba. Pia pembe ambazo zilikuwa kwenye madhabahu, pembe 4, nazo zilifunikwa na shaba. Na pia hii vyombo ambao vilitumika kwa madhabahu nao vilikuwa walifunika na shaba, walipakala shaba, vikakuwa vyombo vya shaba navyo. Na pia hii miti, kulikuwa miti mbili ambao ilikuwa nasaidia kama unatafuta kudeplace madhabahu, unatafuta kutia sehemu nyingine kutoka sehemu nyingine. Kulikuwa miti mbili ambazo zilikuwa zinasaidia, zilikuwa nazo miti za mishita. Hii miti ya mishita nao ilipakaliwa dhahabu, ilikuwa inasaidia kunyangua madhabahu kuitia sehemu nyingine ama kuitosha sehemu nyingine ama pengine saa ya usafi. Ilikuwa inasaidia kunyanyua madhabahu, wanafanya usafi tena wanarudisha pale madhabahu. Hii miti ilikuwa inasaidia. Hii miti mbili kulingana na Kutoka 27 na mstari wa 6 na 7. Acha nilete picha kidogo ya hii mambo ambayo mimi natoka kuongea. Madhabahu ya shaba ni picha ama ilikuwa inatangaza kazi za msalaba. Narudilia, madhabahu ya shaba ilikuwa inatangaza kazi ya msalaba. Hiyo pembe 4 ama kona 4 za madhabahu kona ilitangaza picha ya msalaba, sababu kumbuka msalaba ulikuwa nao na kona 4. Kulikuwa juu, kulikuwa upembeni, na upembeni na ya chini vilifanya 4. Na pia ili pembe ama hii pembe ilikuwa kila kona ilikuwa inatangazia uwezo wa madhabahu, uwezo force ya madhabahu. Sababu kumbuka ukisoma Torati, kumbukumbu la Torati 33 na mstari wa 17 pale utakutana
utakutana ya kwamba pembe ilikuwa inatangaza nguvu ya mnyama. Yaani kusema wakati unatosha pembe kwenye mnyama, unatosha uwezo wake, unatosha nguvu zake. Kwa sababu nguvu za kila mnyama zinakuwaka ndani ya pembe lake. Ndivyo hii andiko inasema. Kile nisikudanganye, pengine andiko linaweza kuwa isha inanipotea kidogo. Acha nipime nione kama nimepatia andiko la kweli. Kwa sababu hii kuna nikuia katikati ya kumbukumbu la Torati 33 na mstari wa 19 ama 33 mstari wa 10 na 17, iko katikati pale. Acha nikutafutie, ili ninajua kama uko naandika usiandike shahiri ambayo haiko sahihi. Na nisema kumbukumbu la Torati 33 na mstari wa 10 na 7, tuanzie pale tusikie inasema nini. 17 nasema, katika fahari yeye ni kama fahari mzaliwa wa kwanza, pembe zake ni pembe za nyati, na kwa pembe hizo atapiga mataifa hata yaliyo misho ya dunia. Hivyo ndivyo yaliyo makumi elfu ya Efraimu, hivyo ndivyo yalivyo maelfu ya Manase. Unasikia kama hapa kwa hii andiko anaonesha kama ndani ya pembe ya mnyama muna uwezo mkubwa sana. Na ni mui andiko ndimo tunapata ile uwezo ya pembe. Kumbukumbu la Torati ama Deuteronome chapitre 33 verset 7 inaonesha kwamba pembe ni uwezo wa mnyama, ni force ya mnyama, ni ndio nguvu ya mnyama, ni matumaini ya mnyama, hiyo pembe. Na pia kwenye madhabahu kulikuwa vyombo. Hii vyombo vyote ambavyo vilikuwa kwenye madhabahu ni picha ya watumishi wote ambao wanafanya pamoja na Kristo kazi. Na pia dhabihu, kwa sababu kwenye madhabahu kulikuwa pia dhabihu ama sadaka za mnyama. Hiyo sadaka ama dhabihu ni picha ya Kristo. Na pia kwenye madhabahu kulikuwa pia moto. Hii moto ni picha ya mateso. Hii ndio sababu madhabahu ni picha ya kazi ya msalaba, dhabihu ni picha ya Yesu Kristo ambaye alitolewa kwa hii madhabahu. Pia kumbuka kwenye madhabahu kulikuwa moto ambao ni picha ya mateso ambao Kristo alikabiliana nao ama alikutanana nayo kwenye madhabahu. Na pia kulikuwa vyombo ambao vilikuwa vinaonja moto polepole, vinaonja moto polepole vikitumika kwenye madhabahu. Hii vyombo ni picha ya watumishi wa Mungu. Na hii ndio sababu wakati Yesu Kristo alikuwa anapitia shida makubwa, baada ya Kristo kupitia shida makubwa ya msalaba, mitume ambao walibakia hawakubakia na amani, bali nao walianza pitia ndani ya shida yale yale ambao Kristo naye aliyoyapitia. Hii ndio sababu wamoja walikatwa vichwa, wengine walichubuliwa ngozi, wengine wakatupwa ndani ya pipa ya mafuta ambayo ilikuwa moto, wengine wakatupwa kwenye mnara mkubwa wakaanguka chini wakapasuka, na wengine wakawapiga mawe wakakufa. Ilikuwa vifo, si vifo ya ambayo tunaweza jitakia, lakini ilikuwa vifo ya hatari sana kwa watumishi wa Mungu. Ndio sababu mtumishi wa Mungu yeyote yule anayeogopa Mungu, aliyeokoka, ama mtumishi yeyote yule ambaye aliyepita kwenye lango la ua ambao ni picha ya Yesu Kristo, ya kwanza anakabilianaka na mateso, ya kwanza anakutananaka na mateso. Hii ndiyo sababu tunapookoka si kwamba tunaingia katika maisha ya raha, bali kila Mkristo yeyote yule ambaye anaokoka, ambaye alipita kwenye lango ambao ni Yesu Kristo, inabidi kwanza akutanane na madhabahu.
Inabidi kwanza kutana na madhabahu ya shaba. Kuna moto, kuna njia ya msalaba, kuna kazi za msalaba. Kila Mkristo yote ule anapasha pitia naye kwa hiyo hiyo njia ambayo Yesu Kristo alidhulumiwa, akatukaniwa, Yesu Kristo alipigwa, Yesu Kristo alitemewa mate. Na kila Mkristo ambaye anaokoka, kila Mkristo ambaye Yesu Kristo anakaa ndani mwake, ni sherti naye apitie mateso. Ni sherti naye apitie kutukaniwa. Ndio sababu utakapofanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu na Yesu Kristo wanakaa ndani mwako, kuwa na uhakika ya kwamba mara moja unakuwa adui wa shetani. Japokuwa kumbuka, ndani ya dunia muna wale ambao wanamtumikia Mungu, muna wale ambao pia wanamtumikia ibilisi. Wale ambao wanamtumikia ibilisi hakuna siku wataambatana na wakakuwa marafiki na wale ambao wanamtumikia Mungu. Ninamaanisha ya kwamba kila ambaye anatumikia ibilisi, ibilisi anayoka muinspire, anayoka muongoza kuvunja kila kazi ya Yesu Kristo ambayo iko nafanyika ndani ya dunia. Na hii ndio sababu unapokutanana na watu ambao wanatumikia kiukweli, watu ambao walivala ibilisi, mili zao zilivala ibilisi. Ibilisi anatawala mafikiri yao, anatawala anatawala nguvu zao, anatawala midomo yao. Wale watu kukutanana nao ni sherti ukutanane na mateso, na bado hautakutanana na amani kutoka kwa wale watu. Ndio sababu watumishi wa Mungu hawaishi katika raha. Hapana, watumishi wa Mungu hawaishi katika maisha yenye iko ya kupendewa sana, ya kutamaniwa. Hapana, ndio baadaye unaweza kuishi maisha ya kutamaniwa, maisha ya kupendewa, lakini kwanza wakati unapoanza Ukristo ni sherti upite kwenye lango. Unapopita kwenye lango utakutana na madhabahu yenye iko hapa. Madhabahu yenye iko ilikuwa pale, haikuwa madhabahu ya mchezo, ama haikuwa madhabahu ya furaha, haikuwa madhabahu yenye manyama zilikuwa zinafurahia, bali madhabahu ilikuwa pale, manyama zote ama dhabihu zote zilikuwa naenda pale. Kazi yao ilikuwa ni kupita kwenye moto. Vyombo vyote ambavyo vilikuwa natumika pale, kazi ya vyombo ni kupita kwenye moto. Hakuna mtu mwenye atatudanganya kwamba kwa Yesu Kristo mkuu atawapatia amani. Iko na watoto atawapatia, iko na manyumba atakupatia, iko na kwa Yesu Kristo kuko furaha moya ya ajabu. Hapana. Ndio unasema vile kwa sababu watu wakuwe wengi ndani ya kanisa. Pengine huko neta ndio watu ndani ya kanisa mna amani, mna makazi, kwa sababu watu wengine wenye wako ndani ya kanisa ndio wako na makazi, wanaweza saidia Wakristo wengine wapate makazi. Lakini kwa Yesu Kristo, kila atakayepita kwa Yesu Kristo ajijue ya kwamba ninaanza vita, maisha ya vita. Hapana maisha ya amani, maisha ya vita. Hautalalaka na amani wewe Mkristo. Kila siku unasikia ndani ya nyumba yako wachawi wanachawika, wanaruka kwenye manjanja, wananiga watoto. Hata na wewe wanakuwa na makusudi ya kukuniga, ya kuangamiza maisha yako. Ni kwa sababu gani? Waliona nuru yenye iko ndani mwako. Popote pale kwenye utakuwa, mchawi iko mbali na wewe. Atakuwa anaona mbali, yeye iko mgiza, anaona nuru iko kule. Ni sharti afuate ili hii nuru azimishe hiyo nuru. Na anapopenda azimishe hii nuru, hapo tunaita mateso. Unaanza kipindi. Hautalalaka na salama. Unalala. Hapana. Ijapokuwa Yesu Kristo anatukinga, lakini sisi hatulali na usalama. Tunayuaka isi, unayuaka santiri, unayuaka feel hiyo uzito ya Mkristo unalala, na unasikia kama nilitembelewa leo. Na hivi nilitembelewa leo, ainilome nilale tena, inalomba na meni keshi. Kama wachawi wako wanakesha, kwa nini sisi tusikeshe? Ni kwa sababu Kristo anaishi ndani mwetu. Kama wachawi wako wanafanya mbinu zao zote wapindue kazi ya Mungu, kwa nini na sisi tusifanye mbinu zote ya kupingana na uzito, ama ya kupingana na kazi za uchawi, ya kupingana na kazi ya ibilisi? Kama usiku na mchana wachawi wako wanawinda waangamize watoto wa Kristo, kwa nini na sisi tusisimame kwa zamu? Na hata nikushauri kitu moja. Biblia inasema hata kama misingi ya ulimwengu yakiharibika,
wenye yake watafanya nini? Zaburi Zaburi 13 na mstari wa 3. Zaburi 11 samani na mstari wa 3. Kama misingi yanaharibika, wenye haki watafanya nini? Pia ninapenda Biblia kwa sababu Biblia unaweza jiswali swali na inajijibu. Ukisoma hii jibu inapatikana katika Ufunuo. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 11 inasema mwenye haki atashika sana alicho nacho, ili kusiwe mtu mwanaweza munyanganya kenye iko nacho. Hiyo sababu wanaoanguka ndani ya dhambi haiko kwa sababu walitekwa nyara na ibilisi, na sisi ambao tuko wenye haki tutekwe nyara na ibilisi. Hapana, sisi tunakeshaka kila leo. Kila leo tunapasha kesha. Mkristo anapasha kesha. Mkristo haikuwa kulala. Mkristo haikuwa kuzubaa. Kila wakati tunakoka tuko mumaisha. Maombi ni maisha. Maabudu ni maisha. Sifa ni maisha. Tunapokuwa tunafanya yale yote, Mungu iko na kanda. Tunampatia nafasi mkubwa ya kukaa ndani mwetu. Anapokuwa na nafasi mkubwa ya kukaa ndani mwetu, ibilisi hana nafasi ya kutuweza. Hii ndio sababu niko na wakumbusha kwamba tunapasha pitia ndani ya madhabahu. Kwenye madhabahu, kama tulipita kwenye ua, ulipita kwenye mlango wa ua, ni sharti tupite kwenye madhabahu. Moto iko pale. Hakuna mtu mwenye atatambuka hiyo moto. Ama hakuna mtu mwatatambuka hiyo mateso. Siko naongelea wa maskini peke yake, niko naongelea pia na matajiri na watu ambao wanajiweza. Kila mtu ana moto anapasha kabiliana nao ndani ya maisha ya Ukristo. Unaweza kuwa na gari lakini uko na mateso yako, iko mwiba ndani ya maisha ya Ukristo. Unaweza kuwa na mandegi lakini uko na mwiba yako yenye iko pale. Siko maana watu kwa maskini, hapana, lakini kuko mwiba. Pengine ni ya kupigwa vita na watu ambao unatumika nao, pengine ni ya kupigwa vita ndani ya jamaa yako, pengine ni ya kukosoa na uzazi, pengine ni ya kukosoa na vitu fulani, ni mwiba. Na wengine wa maskini nao wana mwiba wao. Hii ndio sababu popote tunapokuwa, na sisi tuko na kumbuka kazi ya Yesu Kristo ambayo alifanya msalabani. Kumbuka Yesu Kristo aliteswa kwa ajili mimi na wewe tukoke. Leo kama tunaweza lala na amani kwa sababu Yesu Kristo aliteswa msalabani, alipigiwa msalabani. Kama leo tunaweza shuhudia, kama leo tunaweza kuwa na tabasamu, kama leo wachawi wanaweza kutushindwa na wanatukimbia kwa sababu tuko watu ambao tunawaka moto kila leo, kila usiku tunawaka moto, ni kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo alifanya msalabani. Inabidi kila Mkristo, kila mwimbaji, kila nabii, kila mwalimu, kila mchungaji, kazi zetu za kwanza ama kila kitu kile tunaweza fanya, tuko tunatia kazi ya Yesu Kristo number 1. Kama tunaweza hubiri, tuhubiri watu juu ya kazi ya msalaba. Leo tuko tunafundisha juu ya kazi ya msalaba. Tuko tunaimba leo juu ya kazi ya msalaba. Tuko tunatafutiwa na watu, tunakuwa na samani mkubwa juu ya kazi ya msalaba. Kama leo tunaweza ombea mapepo yanatoka juu ya kazi ya msalaba. Kama leo tunaweza hubiri watu wakabarikiwa, wengine wakapona, juu ya kazi ya msalaba. Kama leo tunaweza kuwa na ushuhuda mkubwa wa maisha, kuangalia kwenye Yesu ametutosha na kwenye tuko na kwenye Yesu iko natubeba, juu ya kazi ya msalaba. Kama leo tunaweza fanya jambo yoyote ili, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kama leo tunaweza amini kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kama leo Mungu anaweza jipigia kifua na kusema ona mwanangu anatembea, mwanangu amelala, ninaona mwanangu anaangara, ninaona mwanangu namupenda kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kama Mungu anaweza kutupenda kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kama Mungu anaweza jitolea kwa ajili yetu, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kama leo tunaweza itwa watoto wa Bwana, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ndio imetupatia maisha yenye tuko nayo leo, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Yesu Kristo alifanya kazi mkubwa. Waimbaji wenzangu, kabla kuimba kila kitu, kuimba juu ya kila kitu, mada mingi, tuoneshe watu kwanza kazi Yesu alifanya msalabani. Kabla tujahubiri wahubiri, tuoneshe kwanza kazi Yesu Kristo alifanya msalabani, pia na usamani wake. Kila ambaye alipita kwenye ua ama kwenye lango la ua, anayoka samini kazi ya msalaba. Basi Mungu akubariki na maisha yako yote iko ya kushukuru kazi ya msalaba. Kama parapani naweza lia leo na mimi na wewe tunapanda tunaenda mbinguni, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Mungu akubariki, na utakapomaliza kusoma hiyo video,
share na watu wengine. Pia kama wewe subscribe, jiabone. Na Mungu akubariki. Amen.